بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنا هوا جماعة هوا. Kwa hiyo Uislamu sio dini ya Mwenyezi Mungu. Hii ni tamaduni, ni ndio maana kuna kitabu na kuna vitabu vinaitwa hadithi. Hadithi ni vitabu vinavyotokana na haya makabila 13. Hawa jamaa wanajiita wachokonozi. Concept zao na mambo yao ambao wanazungumza kuhusu nini, ni wale non believers ambao hawaamini uwepo wa Mungu, uwepo wa nabii, uwepo wa mtume, uwepo wa kitabu. Sasa wanajaribu kuzungumza topic zao katika kushawishi jamii juu ya fikra zao mbovu ambazo hazina ushahidi. Lakini kitu pekee ambacho nataka kuiambia jamii, lakini pia mwana wao, mimi nimefuatilia, nimegundua hawajui chochote. Ndio maana Waislamu wanaenda kuhiji. Hija waendi kuhiji eti wanamtukuza Mwenyezi Mungu. Wanaenda kutambikia na kumkumbuka Muhammad kule alikozaliwa na kule. Yaani hawajui chochote, kwa sababu unapotaka kukana kitu hakikisha pia unakijua vizuri. Wanazungumza kuhusu Uislamu stories za uongo ambazo hawazifahamu, na ukweli sio huo. Wanazungumza habari za mtume, stories nyingi za uongo ambazo wao kiuhalisia hawafahamu. Yaani hawajui lolote kuhusiana na Muhammad, hawajui lolote kuhusiana na Uislamu, hawajui lolote kuhusiana na Mungu. Sasa haya makabila yote haya ndiye ametengeneza hiyo concept wanaita Uislamu. Sasa katika wanazungumza ni fikra zao, wanazitoa vichwani hapo hapo. Yaani hakuna hata supporter yote, sehemu yote wanaipata, hakuna sehemu yote wanaegemea kuhusiana na hili. Na hii kuthibitisha kwamba hawana kitu chochote. Mimi binafsi ninawaruhusu maswali, hoja, rai, kadhalika hata mjadala. Lakini nakiri katika video hii nikisema ya kwamba hawa jamaa wanaojiita wachokonozi, yaani hawajui lolote kuhusiana na Muhammad. Hata historia tu hawajasoma. Hawajui lolote kuhusiana na Uislamu. Hata historia pia ya dini hawajasoma. Hawajui chochote kuhusiana na Mungu. Hawajui chochote kile. Wanazungumza vitu kwa ajili ya kufurahisha baraza tu. Zinaonekana video zao kwenda viral sana. Pengine kuna jamii ya watu watakuwa wanapotoka. Sasa natumia fursa hii kusema hawa jamaa hawajui chochote. Stories zao nyingi wanazozungumza ni stories za uongo mno. Kama wana ushahidi na uhakika na wanayozungumza, ninawakaribisha.